Mike Sonko, karibu sana. Asante. Viongozi wetu, naomba tu tukiwa tunamsubiri chairman kwenye msongamano. MCA, tafadhali tuonyeshe MCA wale wengine. Chairman Kadongo, tafadhali njoo ili uweze kuwakaribisha viongozi na useme shida ni nini ndio tuendele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza nishukuru kusaini ni mshukuru Mwenyezi Mungu. Na niwaambie kwanza pole kwa vile kumekuwa na program mingi kutoka Machakos mpaka hapa. Kwanza nitambue excellency Honorable Governor Machakos, pia our party leader His Excellency Kalonzo Musyoka, all protocols are observed. Karibu sana, hawa ndio Aimal Kenya Society. Na sababu ya wakati, hii shamba letu ilikuwa naishi babu zetu since 1953. Kutoka hapo wazee walikusanyika wakanunua hili shamba. Kukua na title deed, tukaenda kotini. Shamba letu ikakuwa investigated. Portland ikuwa na title na wakupeleka title kotini. But an investigation, that report was filed at Machakos High Court. Tunangojia uamuzi wa koti. Mbali tukiendelea na kungojia uamuzi wa koti, tumeona Portland, Kenya Railway, wanaenda kinyume ya sheria. Tuko na court orders and the rulings na wapepo. Na baada ya kuenda kinyume ya sheria, na kufunja court, ila nero condemned of court. Wakakuja wakaanza kusumbua sisi. Wakaanza kuwa na nyumba zetu remove without even notice of eviction, notice of demolition na vitu zingine. Tumeona Superior Homes walifanya transaction na East Africa Poland Cement Company against court orders. Wakapunja kanisa, manyumba ya watu, watoto na wamama wakiwa ndani, wakaambiwa watoke, wakashikwa ngeta na watu na goons, simu zikachukuliwa. Manyumba yakapelekwa chini na baada ya hiyo wakarudishiwa simu na wakaambiwa sasa mnaweza enda mahali mnataka. Na saa hiyo tuko kotini. Shamba ni letu. We are not arguing about who is the owner of the land. Shauri kama title yetu imekuwa investigated. Na ikakaa kule DCI headquarters for 70 good years. Na baada ya hiyo tukakuja kuichukua kaka kwa wakili. Sikuwa nataka niongee sana, lakini this is what we call impunity. Institutions of the government who cannot own court orders. Tukianzia na Kenya Railway, Portland na zingine zile. Kwa hivyo, tulikuwa na wakili anaitwa Justice Mutava. Nafikiria ameandika very good report. Haja azalimiane due to time factor. Ndio weze, tuweze kuendelea na program. My name sir, Julius Mutie Mutua, alias Kagongo Kanaga Bila Mawe. Mutapa Mutapa, where is he? Is he around? Joseph Mutapa? Haya, atakuja. Kwa hivyo, ndio tuende vizuri, nitatambua mheshimiwa wa area, MCA Kalei, sababu ya wakati. Thank you.
wacha nimpatie ni mkabidhi DJ Francis Mwangangi ili apeane nafasi za kuongea tafadhali. Habari za wananchi? Mpo? Mimi nauliza swali moja. Niulize swali moja alafu niwaitie viongozi wenu. County Assembly yote ya Machakos na serikali yote iko hapa. Usimama na nyinyi. Sasa kiongozi wetu wa Wiper na kiongozi wetu wa hapa eneo la Ukambani ako na sisi hapa. Nataka niulize swali moja. Ikiwa title deed tuko nayo Kenya hii yetu, siku hizi title deed imekuwa makaratasi ama bado title deed ina make sense? Swali ya pili, Moses Kuria tunamjua kwa matamshi yake vile anatamka tamka ovyo ovyo. Ni muombe alivyo aheshimu Ukambani. Aheshimu Ukambani. Because of the issue starting on the land, wa Kenya before 1963 went to fight and shed blood because of land. 60 years after independence, hatutaki maneno ya umwagigaji wa damu. Ni muombe Rais Rais William Ruto. Tafadhali ten. Kwa sababu tumeona hawa mawaziri wanakimbia mmoja huko anatamka ile, mwingine atatamka ile. Hii hatutakubali. Mimi gavana wangu, I expected the county government of Machakos ile mimi niko ndani, tungepeleka serikali kuu kotini kwa sababu tuliwapea hii land free. Wakafanya mining. Baada ya kufanya mining walikuwa waturudishie. Lakini baada ya kufunga ile mashimo ilikuwa. Lakini wanataka kunyakua pamoja hata na hiyo mashimo. Sisi tunasema hiyo haiwezekani. Na kwa sababu ya sababu mingi sitaki nizungumze sana. Tuko na mtoto wetu ambaye anaitwa Mike Heke E. Songo. Nataka ni muombe akuje watalimu. Your Excellency, Governor of Machakos, Governor Wavinya Ndeti, viongozi wote, wale wako hapa, Your Excellency, Party Leader wetu wa Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, wageni wote, wale wako hapa, hamujambo. God is good, and all the time. Mimi sitaongea mambo mingi. Si mara yangu ya kwanza kuwa hapa. Mheshimiwa, hapa tumepigana vita kubwa sana. Na yale mambo chama nimeongea ni mambo ya ukweli. Hii shamba ilikuwa ni ya watu wa jamii yetu. Rais hayati marehemu mzee Jomo Kenyatta akapea Portland wafanye mining, watoe raw material ya kutengeneza cement, na shamba ilikuwa irudi kwa community yetu. Hiyo ndio historia mimi naielewa. Na Portland wakipewa hii shamba walikuwa wa comply na sheria ama act ya inaitwa Mining Act. 2% of their profit ilikuwa ibaki hapo kwa community yetu, ijenge mahospitali, ijenge mashule. Hatujawaiona. Lakini sisi tukashikana mheshimiwa party leader wetu Your Excellency na machaman wengine, tukajenga police station pale ile huko chini. Kwa hivyo watu wetu hapa wako na haki. Mimi siwezi kosoa serikali kwa sababu sijasikia Rais William Samoei Ruto akisema Wakamba watoke kwa shamba yao. Na mimi ningependa kuwakumbusha 2017. Mnakumbuka nilileta rais wa sasa hapa kwa shamba? Wakati hiyo alikuwa ni deputy president. Na rais anaelewa hii story zaidi kushinda mtu wote yule. Kwa hivyo huyu Moses Kuria, napata mshi yake asiwatishe
Unajua yeye hajakuwa mtu wa chai kama mimi. Yeye yeah, bado ni mtu wa ile kitu ingine ile kalikali. Na pia tusimlaumu sana kwa sababu nimejaribu kumtafuta leo kwa simu. Yeye yeah, alipokuja hapa alienda kudanganywa na wale majangili ya Portland. Wajua kulikuwa na wakubwa Portland kabla wale wako sasa. Kulikuwa na kina Tande. Na tukapigana nao paka kotini. Kwa hivyo sisi tunataka watu wetu waheshimiwe. Ndio maana tuko hapa. Ile mambo serikali ilifanya kule kwingine kule Coast Waitiki Land, I was involved huko. Sababu mimi mama yangu anatoka kule Coast, baba yangu anatoka hapa Ukambani. Na huyu patilida yetu ni mjomba yangu. Wavinya ndeti ni dada yangu. Kwa hivyo hata kama wao wako pinzani, mimi ni kwa serikali, siwezi kubali niwe kwa serikali na watu wote wanapigwa. Kwa hivyo hiyo kwanza msahau. Sisi tunaheshimu Rais William Samoei Ruto, tunaheshimu Mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka, tunaheshimu Gavana Wavinya Ndeti. Na tutaenda tumwambie Moses Kuria arudi hapa asikize story yetu. Sisi si squatters, sisi ni wenye shamba. Tumuoneshe title deed yetu. Kuna orders Machakos Court, kuna orders ambazo tayari tushashinda. Tunataka tu watu wetu waheshimiwe. Ile pesa kama ni pesa lazima ilipwe, serikali ipeane pesa kwa Portland. Hiyo ni mambo yao. Sisi tuko kwa shamba yetu. Kwa hivyo ndugu yangu Moses Kuria, wewe ni rafiki yangu. Mnajua tulikuwa na movement ya Wanjiko. Na Moses Kuria ni mwanamemba wa Wanjiko. Na alikuja paka hapa Mavoko kutetea maasla na wananchi wa chini. Kwa hivyo tutamregesha line vizuri, tumfanyia panel beating vizuri, awache hiyo kitu kalikali yake. Na ile committee pale tutaenda kuona rais. Sawa sawa. Tukae chini na wafatilida wetu hapa. Yeye akifanya kazi ya upinzani, mimi nifanye ya serikali. Tukombine efforts na ideas, tuhakikishe Wakamba wanaheshimiwa. Na Wakenya wote wale wanaishi hapa Portland waheshimiwe. Na nyinyi watu wa Portland mkuwe pia na heshima. Next time mchunge hiyo mdomo wenu ama tutastorm huko Portland ndani. Mchunge yake ujinga. Bila kupoteza wakati kunaingia usiku, acha nikaribishe dada yangu Governor wa Machakos, Her Excellency. Oh, kuna women okay. Sawa. Wacha nitakashia deputy governor aendelee na hiyo kipindi kingine, lakini mjue tuko pamoja. Hakuna mtu atawagusa songo au masongo yote duniani na mkoa. Kwa hiyo Gizimba mutawarna.